si kwamba anaenda kuapishwa na wale ambao watakuwa kuona uwanjani peke yake. Hata sisi ambao tuko huku mashinani tuko pamoja na hiyo shughuli ya kumuapisha Kithure Kindiki. Tunasema ni asante, na wale ambao wanahisi kama ambao wamehajakiwa na uongozi, tunawafahamisha ya kwamba makosa ya Gashagwa yalikuwa mengi. Zangu mimi na wasalimu, hamjambo? Jambo. Haya, nimeshukuru kwa hii nafasi. Mimi nataka kuzungumzia kuhusu mjadala chairman ametupa tuzungumzie. Chairman amesema tuzungumzie kuondolewa kwa Gashaba, kwa Gashagwa na ujio wake Kithure Kindiki. Sasa mimi ninasema hivi. Kuondolewa kwa Gashagwa, naweza sema mimi kama mwananchi wa kawaida naweza sema nimefurahi kuondolewa kwa huyo kiongozi. Huyo kiongozi kwa huo muda mchache ambao tumemweka mamlakani pale, kwa huo muda wa miaka miwili ameshindwa kabisa kufanyia kazi wa Kenya wote. Hivyo basi kuondolewa kwa huyo Gashagwa aliyekuwa makamu wa rais umestahili kabisa. Na ninatarajia ya kwamba kiongozi ambaye tunaenda kumuapisha leo, Mheshimiwa Kithure Kindiki, ataongozwa na spiriti ya Wakenya walioko pembe zote za Kenya, walioko jamii ndogo hadi jamii kubwa. Ahakikishe ya kwamba sisi sote ni Wakenya na tunahitaji huduma ya hiyo ofisi ambayo tunaenda kumuapisha leo. Si kwamba anaenda kuapishwa na wale ambao watakuwa kuona uwanjani peke yake. Hata sisi ambao tuko huku mashinani tuko pamoja na hiyo shughuli ya kumuapisha Kithure Kindiki. Tunasema ni asante, na wale ambao wanahisi kama ambao wamehajakiwa na uongozi, tunawafahamisha ya kwamba makosa ya Gashagwa yalikuwa mengi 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 sana yasiyovumililika. Huyo kiongozi hafai, si kwamba ni hekaya tu. Mwanzo mimi nazungumzia kilichonikera zaidi, kilichofanywa na Gashagwa, kwamba watangulizi wake walirani ile ofisi wakiwa na wafanyakazi 145, na yeye kwa muda wa miaka miwili alipandisha wale wafanyakazi wakakuwa 683. Na tumeambiwa hao watu wote ni jamii moja. Kwa hivyo Gashagwa mahali yuko ajue ametukosea vibaya sana. Akubali matokeo kwamba tulimpa nafasi na ameshindwa kuitumia vizuri. Na we Kithure Kindiki, ukubali kufanya kazi na watu wote, na Wakenya wote wanahitaji hiyo huduma ya hiyo ofisi yenye unaenda kuapishwa leo. Chama nikalipata nafasi hii ya kuongea kuhusu mimi. Mimi nataka kuongea kuhusu Gashagwa. Sindike, wewe ni profesa. Kithure Kindiki, wewe ni profesa ambaye umesomea law na umesomea kile kitu ambapo unajua. Na Gashagwa, mimi Gashagwa, mimi nataka kusema makosa yako kabisa. Mimi kila siku kwa Gashagwa ukija, hii koti unaijua hii koti. Ukiwa kwa gari, hata mwanzo salamu tu peke yake. Mimi Gashagwa nilijaribu kabisa. Nikusamiki mimi kufikia kabisa maka nika stop hiyo gari yako. Hata ukunisalamia, uliniangalia tu. Gashagwa ni mtu ambaye ni mtu wa kona madharau. Pole kukuambia hayo Gashagwa. Mimi ni Collins Ochengo bado. Ukikumbuka ukuna pale treasury. Sasa nikasema kama wewe Gashagwa wewe ni kiongozi. Na kiongozi yako na madharau namna hiyo. Ya pili, kwa watu ambao wamesoma Gashagwa. Tuko na watoto ambao wamesoma, wameenda mpaka university. Watoto tuko nao nyumbani. Na wana pali pa kuenda. Gashagwa siku moja nasikia Gashagwa anasema nyinyi hata mnasoma nyinyi maprofesa wengi na kuna kazi. Sasa kama wewe ni kiongozi bora, utembee pahali waambie vijana nyinyi hata mkisoma hakuna kazi. Sasa hiyo ni kujenga ama kubomoa? Bomoa. Kwa hivyo hiyo mimi sikufurahia Gashagwa. Gashagwa alikuwa mtu mbaya. Mimi hata kama umeenda Gashagwa afadhali uende. Ya tatu, Gashagwa wewe uko na mambo mengi sana Gashagwa. Makosa. Siku moja wakati wa kura uko unasema Mount Kenya, Mount Kenya. Kila siku unaimba Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Bago ukasema Gashagwa wewe, nakumbuka kuna siku moja unasema Gashagwa anasema ati
Watu wa Mount Kenya ndio walipatia Ruto kazi. Kiongozi anafaa kuwa wa watu wote. Hapa Kenya tuna kabila 45. Sasa wewe kama unashindikana kwa kabila moja, hiyo ni ungwana. Kwa hivyo Gashagwa, mimi bwana nakupigia pole. Hapo nilikuwa nimechukua makosa. Ah, Kithure Kindiki. Wewe tangu uingie kazi, hata pia sisi ni hapa chini ni maprofesa. Wao tukienda kila pahali tunasikia venye watu wanaongea, tunanyamaza tu. Kuna kalamu hapa. Hii kalamu sasa saa ile mtu anaongea, sisi tunaandika. Pia sisi tunachukua note. Ule mtu ameongea nini? Hata tunaangalia kama ameongea, unakuwa na kichungi. Uwezi chukua maneno yote. Katikati ya maneno tano, kuna moja mbili mtu ameongea ni ya maana. Una note pahali. Sasa Kithure Kindiki pia sisi. Asante sana. Mimi nilikuwa naona wakati wako. Mimi nilikuwa naona wewe ni mtu mzuri kwana. Kuna kitu naitwa the cornerstone. Wakati ule walisema ah, rais aliona wewe ni mtu mzuri wakasema ah, hapana. Daka hii sasa huko Kithure Kindiki naona amefaa. Sasa tunafanya ufanye kazi. Hiyo ofisi si ya watu hiyo kabila peke yake. Hiyo ofisi ni ya Kenya watu jumla. Hata pengine mimi mtu tutu. Naweza kuja hapo pengine na namba basari sababu niko na watoto. Watoto ambao wamesoma. Hawa watoto bado hata kama hakuna kazi hivi lakini tunafundisha. Kesho pale popote wakienda watumie ile ujuzi yao ile ya masomo wamepata. Lakini sisi hatuwe kiongozi ambaye anasema nyinyi hata mkisoma hakuna kazi. Hiyo kidogo inaloa that dignity. Sasa wewe hata ile morale mtu akiwa nayo anapoteza. Sasa ya tatu Kithure Kindiki sasa wewe umeshikilia hiyo doria. Tunaomba ufanye kazi kwa ile uaminifu na uadilifu ile kisasira bila kubagua kabila fulani, kabila watu aina fulani, watu aina fulani. Kenya ni watu wazi ya watu wote. Ya nne nikimalizia. Gashagwa, mimi nimefurahia sana wewe kuondoka kwa sababu mimi mazuri yako siku yaona mimi. Hata kama ulikuwa unapita na gari pale na kusalimia na jaribu kufikia wewe, unaniangalia tu. Ni mimi yule ulikuwa unaangalia yule mwenye koti. Koti ni hii nilikuwa nimevaa hiyo wakati. Sasa mimi hata kama umeenda waenda tu kwa sababu tunajua ni makosa. Kama tutakujua ni ukweli, parliament ikufanya impeachment. Watu wa senate wakufanya impeachment. Hiyo si uko na makosa. Sasa mimi nimeshukuru sana. Mimi naomba tu Professor Kithure Kindiki, I know that you are a man of integrity. I know you are very diligent. May you just work for Kenyans. What we need is development na kusaidiana tusukume maisha mbele. Na nikimalizia, His Excellency Ruto Samoei Ruto, I agree with you. You are a man of the match. You are our father. You are a man of integrity. May you assist Kenyans. They are all Kenyans. Mimi nimefurahia sana huyo brasi wetu alipoingia pale tangu nizaliwe mimi. Na hii nimetaka kusema mimi ya Maluo from Bondo, sijawahi ona Kenya Kenyan ambaye ni Mjaluo ambaye amekuwa attorney general, mtu amekuwa minister of finance. Sasa sisi hawa watu wote ambao wamechagua, naomba kila mtu afanye kazi. Sisi tunapeleka pale watu wafanye kazi. Sisi mambo ya kurandaranda, mambo ya kuongea vitu ambavyo hafai, tunataka matendo ya mtu na tunataka kazi. Hiyo peke yake ndio mimi nasema. Hamjambo. Mimi sijaongea ili bunge kwa hii runinga. Lakini leo naongea. Mimi naenda kwa Gashagwa. Gashagwa kwa kumdharau Raila, Gashagwa must go. Gashagwa kumdharau Ruto, Gashagwa must go. Gashagwa kuita wanawake wa bunge kuwa ni malaya, Gashagwa must go. Mimi nashukuru sana. Nafikiri si mara ya kwanza kuongea na huwa naongea. Na leo naona kazi yangu imepungua. Kazi yangu imepungua sana ya kuongeongea kuhusu Gashagwa. Maana Gashagwa ametupatia kazi ngumu sana ya kumsema usiku na mchana. Naona nitapumua kidogo angalau niko live kidogo ya kuongea Gashagwa. At least nipumue kidogo. Hiyo inachokesha mwananchi, hakuna hata maji. Unatumia maji nyingi sana kuongea hapa kila siku kwa sababu ya mtu mmoja. Nchi ilikuwa imeenda mabaya. Lakini naye Mungu naye anaangalia amenusuru hiyo kupitia watu wa Kenya tu hapa. Gashagwa aenda hapo. Sijui mimi nasema napumzika maoni yangu. Sijui kama atapumzika kwa sababu mimi naona kitu imepetoa Gashagwa hapa. Madhambi ni kwa mengi na hata Ruto na wengine wako na hizo madhambi. Lakini kuna madhambi moja haistahili kabisa. Kwamba unakaa na mwenzako, kumbe una nia nyingine na mwenzako. Hiyo ndio kitu mimi naona katika maoni yangu. Ndio ilimuumiza Gashagwa katoka nje. Hii inaitwa mapinduzi. Hiyo ni kitu ni hatari sana. Ndio mimi naona hiyo ndio imemtoa kwa sababu makosa hizo zingine yote kila moja ako naye.
Kwa hivyo sijui kama atapumzika ama bado watamfuata nje, Mungu ndiye anajua. Mimi yangu kama mwananchi wa kawaida nataka nifanye tu mema. Madamu ametoka sitaki kujua hiyo nyingine hiyo. Nataka kujua tu ule ameingia. Kama vile wa Kenya wanavyosema, Kindiki hata haina haja kuambiwa mengi. Yeye tayari tunasikia ni professor. Mtu ni professor, huwezi mwambia mambo mengi. Na ndio unaona alikuwa humble sana. Ule jamani mtu smart. Very humble. Yeye mwenyewe aliambiwa akasema nitaanza kuresign. Mara alikubali kila kitu. Akitolewa na Ruto ametulia. Ni mtu ametulia na hajaongea. Na ni haki yake. Sasa haki ilale, haki izami. Hii malengo ya Ruto ilikuwa ni Gachagua, ni Kindiki. Sasa madamu Kindiki amerudi, ni haki yake haikuzama, imerudi pale pale. Manake wale wa Kenya, mlima Kenya walikuwa namtenga na ni mlima pia. Wakasema kwa sababu wako wingi. Sasa wingi wa nini? Na wao nyinyi wote ni wa mlima. Simpendane tu. Gachagua anachukua nafasi yake. Hiyo nashukuru sana. Nashukuru tena sana kwa sababu huu bwana alikuwa na kikwazo nyingi kwa serikali kuanzia juu kwa wananchi na kindandani pale. Mambo mengi tumejua ya Gachagua, tumejua baada ya kuwa ameingia. Kwa miaka miwili Gachagua amejulikana sana. Kama ingelikuwa ni wema, Gachagua angekuwa mtu smart sana. Lakini nataja kwa maovu tupu, hiyo ndio ubaya. Sasa mimi ningesema hata yuko na nyumbani. Sasa alikuwa anatetea mlima. Sasa hizi hata mzee mtaa huwezi pata. Maana miaka 10 kisheria unakaa kado bila kugusa siasa. Sasa mlima haikusaidii tena. Mlima ulitaja mlima na haikusaidii sasa. Heri hata ungerizani mapema na kusema kwamba Ruto amsamee huyu bwana, hajakataa kumsamea. Gachagua mwenyewe ajipendi. Angejipenda aliambia na Kenya wengi kwamba bwana resign bwana, hii kitu resign. Yeye amechelewa na kusema yeye ndio yeye na kusema mlima. Sasa juzi hata kiondoka anamalizia tena na mlima. Sasa anasema tena watu wangu, mimi ninawapenda sana na niko na nyinyi, lakini mvumilieni kwa matokeo. Sasa matokeo yametokezea na mimi nasema endelee kuvumilia. Kenya ni kubwa, Kenya ni ya watu wote, na wacha William Samoei Ruto. Maana hii Kenya inataka watu kama William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Ukiwa kama pasta uwezana hii kazi ya serikali. Ukiwa kama ni mtu soft soft uwezani hii kazi ya serikali. Kazi ya serikali inataka watu wote wawe ngangari. Na ndio hiyo ngangari inasaidia Kenya hii kuleta usawa. Ruto bila kukanyagia hiyo kitu mambo yangekuwa. Na baba sitamsahau. Baba ndio kingpin ya Kenya mzima. Huyo ndio baba astahili hata kuharibiwa heshima yake. Sasa na kama ni urais, nasema William Samoei Ruto. Kama ni baba utapatia kiti ni wewe, hakuna mtu mwingine. Maana najua majuu hawamtaki na mlima hawamtaki. Walikula kiapo. Lakini kama nikupatia kiti wewe ndio uko naye mkononi. Sio utaongea kiunafiki. Kama utapeana pia baba, kuleni dini ya kisasa, huyu baba yuko kwa kiti ama wewe uendelee kumpea kumalize. Asanteni bwana.